oye! Vijana oye! Baba oye! Baba, vijana walinitoa kule, wakanilete hapa. Na hakuna kitu yangu hata ilichukuliwa, hawa vijana ni wazuri. Ningekuwa mahali pengine, ningekuwa nimepoteza vitu. Baba, kama watu wa Makueni, tunakusupport. Watu wa Ukambani, tunakusupport. Na tunajua kwamba miaka ya 90 hapa Kamkunji wewe ulisaidia kuleta second liberation, na sasa tunajua utaleta third liberation pamoja na sisi. Inawezekana, inawezekana. Mwisho, magavana, tunataka kukusaidia kwa ugatuzi. Over 30 governors are with you. Na kitu cha mwisho cha kukuomba, we want two people uwa mabadiliko, uwa wa mageuzi. Asanteni. Aya, Nairobi oye. Sasa kabla tujaenda kwa kipindi nyingine, nataka kualika mama wa nguvu wa Nairobi, anaitwa Rachel Chavez. Mheshimiwa Chavez yuko hapa aje.